John chapter 5 verse 4. Yohana sura ya 5 mstari wa 4. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water, and whoever then first after the troubling of the water stepped in, was made whole of whatever disease he had. Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. So I want you to tell your neighbor, nataka kumwambia jirani yako, wait, subiri, until they're stirring, mpaka maji yametibuliwa. Mwambie jirani yako, subiri mpaka maji yametibuliwa. Now remove the magic, just do the tibuari. Okay. Mwambie jirani yako, subiri. Subiri. Mpaka pametibuliwa. Tena subiri. Subiri. Mpaka pametibuliwa. In Israel, kule Israel, there was this pool, kulikuwa na hiki kisima, hii birika, where people were there of many types of diseases. Ambapo watu wenye magonjwa mbalimbali walikuwa pale. They wanted to receive healing. Walikuwa wanataka kupokea uponyaji. So there was this one particular person who had been at that pool for 39 years. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye kile kisima kwa miaka 39. He had a problem that could not go away. Alikuwa na tatizo ambalo lilifanya asiwezi kutoka pale. Now at this pool, kwenye hiki kisima, there was a season, kulikuwa na majira nyakati, when an angel would come, ambapo malaika alikuwa anashuka, stir the water, na kuyatibua yale maji. And any time any person who steps in the first time, na mtu yote ambaye ataingia kwenye kisima kwa kwanza kabisa, get healed, atapona of whatever the problem it was, atapona tatizo lolote ambalo alikuwa nalo. Now good thing, kitu kizuri, for this man, kwa huyo mtu, Jesus, yes, the one that had created everything within his body, Yesu ambaye aliumba kila kitu kwenye mwili wake, was present for him that day. Alikuwepo pale kwa ajili yake siku hiyo. He did not need to go into the pool any longer. Alikuwa hahitaji tena kwenda kwenye kisima. He had a healer himself present. Alikuwa na mponyaji mwenyewe pale pale. You see, the job of every pastor and every minister, kazi ya kila mchungaji na kila mhudumu, is to point people to Jesus. Ni kuelekeza watu kwa Yesu. Because when Jesus is exalted, kwa sababu Yesu anapoinuliwa, he is the one that draws men to himself. Yeye mwenyewe ambaye anawavuta watu kwake mwenyewe. It's a problem when we the preachers want people to come to us. Ni tatizo pale ambapo sisi waubiri tunataka watu waje kwetu. Because our job is to point you to Jesus. Kwa sababu kazi yetu ni kuelekeza wewe kwa Yesu. He is the one that heals you and does the work that no man can do. Yeye mwenyewe ndiye ambaye anakuponya na kufanya kazi ambazo mwanadamu hawezi kufanya. What we are saying is this. Kitu ambacho tunasema ni kwamba, I want you to imagine. Nataka ufikiri. If people had a way, kama watu wangekuwa na njia, of knowing the season, ya kujua majira, when the angel will come, wakati ambao malaika atakuja, I think it would have made life very easy. Nafikiri maisha yangekuwa rahisi sana. Because this man would not have waited for 39 years. Kwa sababu huyu mtu asingesubiri kwa miaka 39 hapo. He would have known if he knew. Angejua kama angefahamu kwamba that maybe at Sasita or Tareso and so the angel will come, kwamba Sasita tarehe siku fulani malaika atakuja, he would probably have told his relative, angewaambia ndugu zake, that just come, angewaambia John, hold me, nishike, I know the angel is coming at such a time, najua malaika atakuja muda fulani, so that once the water has been stirred you can pop, just push me into the water, kwamba maji yakishatibuliwa mtanirushia mimi kwenye maji. But the knowledge was not there, lakini ufahamu haukuwepo. That's why the problem continued for 39 years. Ndio maana tatizo liliendelea kwa miaka 39. In other words, kwa maneno mengine, I want you to learn, nataka ujifunze, the technology of the spirit, teknolojia ya roho, that will help you, ambayo itakusaidia understand the seasons of life in your time, kujua majira ya maisha au uzima, so that you can be able to strike while the iron is hot. Yes. Hey. Yeah, ili ugonge mara kwa usimali unatakiwa ugonge.
tofauti. And when you are able to know in what season you are, pale utakapojua majira uliyopo, you are going to be able to receive the blessing of the time. Utakwenda kupokea majira, baraka za wakati. You know, Israel. Unajua Israel. Jesus had come to save them. Yesu alikuja kuokoa. But their problem is that they not recognize that this is the Messiah. Lakini tatizo ni kwamba wao hawakujua kwamba Yesu ni huyu ni mwokozi. In fact, they stoned and killed him. Kila kimsingi walimkamata na kumuua. They failed to know their season. Walishindwa kujua majira yao. Jesus was riding on the donkey. Yesu alikuwa amebebwa juu ya punda. And he was going into the city. Na alielekea kwenye ule mji wa Yerusalemu. What did he say? Na kitu gani alisema? If you only knew. Kama mngejua. If you only knew. Kama mngejua. Lakini hawakujua that this is the Messiah that been waiting for. Kwamba huyu ni mwokozi ambaye tumekuwa tukimsubiri. Why? Kwa nini? They did not know that the time of the stirring of the spirit was happening. Walikuwa wajui majira ambayo kutibuliwa katika roho kunatokea. Okay, let's go to Genesis chapter 1. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Verse 2. Mstari wa pili. Mwanzo 1 mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Maandiko yanasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. All right. Now I want you to understand. Nataka wewe uelewe. Now no matter how bad your situation is, haijalishi hali yako ni mbaya kiasi gani, it does not matter to God. Haimsumbui chochote Mungu. Because even God, kwa sababu hata Mungu mwenyewe, started creation out of darkness. Alianza uumbaji kutoka eneo ambalo ni giza. He had the waste raw materials. Alikuwa na malighafi ambazo zimepotea kabisa. Darkness was there. Giza lilikuwa pale. But that's where he began creation. Lakini hapo ndipo ambapo alianza uumbaji. Now the Bible says. Na Biblia inasema. The spirit of God was over the waters. Roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa maji. God never spoke until the spirit was over the waters. Mungu hakuzungumza mpaka roho ilipokuwa juu ya uso wa maji. There. Roho ya Mungu ilikuwa brooding like a chicken on the eggs. Ilikuwa imeatamia kama kuku anapoatamia mayai. So that when the father speaks the word, pale ambapo baba atazungumza neno, the power will begin to create that which has spoken. Kuku itaanza kuumba kile ambacho kimetamkwa. So you need the word and you need the spirit to stir. Unahitaji neno na unahitaji roho kutibuliwa. You need the spirit to stir the place. Unahitaji roho kutibua eneo. Ili neno lako liwe na mamlaka. And the creative power will begin to transform. Na nguvu ya uumbaji itaanza kufanya kazi. I don't care how bad your situation at home is. Sijali hali yako ni mbaya kiasi gani kule nyumbani. Jesus who was that day is still present today. Yesu aliyekuwa kipindi kile bado yupo leo. And it does not matter how long the situation has been. Na haijalishi tukio yako imekaa kwa muda gani. Because the God we believe in is the same yesterday, today and tomorrow. Mungu tunamwamini yule jana, leo na hata milele. He has not pungua in his strength. Hajapungua kwenye nguvu zake. He has the ability to perform. Anazo nguvu kufanya. Na roho Mungu anapokuwepo kwenye eneo, the word has been spoken. Na neno linapozunguka mpo, things begin to change. Vitu vinaanza kubadilika. The supernatural controls the physical. Nguvu ya kimungu inatawala na mambo yanaonekana. But how bad the situation is looking. Haijalishi hali yako inaonekana ni mbaya kiasi gani. God comes in, it has to Mungu change. Mungu anaposema kitu lazima kibadilike. It has to change. Lazima kibadilike. We have a God that works. Tunaye Mungu anayefanya kazi. I told you that my mother was sick. Niliwaambia kwamba mamangu alikuwa na ugonjwa. He had a problem with her. He had a mental illness. Alikuwa na tatizo la akili. Since I was 11 years old up to the time I was like 27. Tangu nilikuwa na miaka 11 mpaka nilikuwa na miaka 27 alikuwa na tatizo. That's a long time to suffer, right? Nafikiri ni wakati mkubwa sana kwa mtu kuhangaika. Ni muda mrefu sana. One month I decided. Mwezi mmoja niliamua. This is the end of the situation. Baba, huu ni mwisho wa hii hali. God, I'm going to pray until I see this thing change. Mungu, nitaenda kuomba mpaka nitaona hiki kitu kinabadilika. Every day saa 6 usiku. Kila siku saa 6 usiku. I was waking up to pray. Nilikuwa ninaamka kuomba. We have a small compound. Tuna eneo dogo. I was praying at night moving in that place. Nilikuwa naomba usiku na speaking in tongues. Na nena kwa lugha. Chako prodigy kapa kutasia. Na nena kwa lugha. For a month,
kwa miezi. From that time, kwanzia wakati huo, never had a problem with my mother again. Hatukusikia tena tatizo kuhusu mama yangu. I never laid a hand on her. Sikuweka mkono wangu juu yake. I prayed outside. Niliomba nje. She was hearing the voice. Alikuwa anisikia kama kijana wangu anaomba. That problem has never happened again. Tatizo lile lilitokea tena. I would never have come to Tanzania if my mother was pro had. Nisingekuja Tanzania kama mama angekuwa na tatizo. Because if I move, problems will begin. Kwa sababu kama ningeondoka tatizo lingeanza. And she would go and farm at somebody's property. Na angeenda na kuchukua vitu vya watu. And people reported us to the police. Na watu wangetulipua kituo report sisi kwa polisi. Went to the police, I was feeling so bad. Na ulipoenda polisi nilikuwa najisikia vibaya. God, why did all these things to happen? Mungu, kwa nini unaruhusu haya mambo yatokee? God is not a problem. Mungu sio tatizo. He said, God will not do for you what you need so you are supposed to do. Mungu hatafanya kwa wewe kitu ambacho unatakiwa kufanya. What is your job? You have to do it yourself. Kazi yako unatakiwa ufanye mwenyewe. So you have to learn how to operate in the spirit. Unatakiwa ujifunze jinsi ya kufanya kazi kwa roho. Na ubadilishe hali yako kwenye maisha yako. I'm telling you, prayers work. Nataka nikwambie maombi yanafanya kazi. God is real. Mungu ni halisi. He is tangible. Mungu anashikika. Ni halisi kabisa. Amen. Your readiness, uvivu wako, your love for food, kupenda kwako chakula, your love for sleep, kupenda kwako usingizi, are the things that are robbing the presence of God out of your life. Bila ushika uwepo wa Mungu kwenye maisha yako usiwepo. Eh, atusaidie kabisa. Usipende sana kula wewe. But sometimes it's not God who needs to help us. Yakajengeni sio Mungu anayetaka kutusaidia. We are the ones that need to make a decision. Ni sisi ambao tunataka kufanya maamuzi. On Friday we were sharing the word from the book of Revelation. You might want to shikisha neno kutoka kitabu cha Ufunuo. In chapter 3 verse 20, sura ya 3 mstari wa 20. No, Jesus was saying, behold, I stand at the door and I'm knocking. Maandiko yanasema tazama nasimama mlangoni napiga hodi, nabisha hodi. You know that scripture was not talking to people that are unbelievers. Unajua hiyo andiko ilikuwa inazungumzia watu ambao hawajaokoka. It was you. Jesus was speaking to a church. Yesu alikuwa anazungumza na kanisa. People that had backslidden. Watu ambao wamerudi nyuma. They are born again but backslidden. Wameokoka kabisa bila kurudi nyuma. They have everything outside. Wana kila kitu kule nje. They are rich. Ni matajiri. So it does not, the presence of material possession does not mean God is there. Ya kuwa na vitu vya kimwili fedha na ngajili maanisha kwa Mungu yuko hapo. Because Jesus was outside. Kwa sababu Yesu alikuwa nje. But they were inside, they had everything. Wao walikuwa ndani, walikuwa na kila kitu. But Jesus is knocking. Lakini Yesu anapiga. He is not present in their life. Hayupo kwenye maisha yao. They are not walking in the presence of God. Hawajaanza kutembea kwenye uwepo wa Mungu. They don't know when the stirring of the waters has come. Walikuwa wajua wakati ambapo muda kutibuliwa maji umefika. So it's very very important for us to be careful. Ni muhimu sana kwa sisi kuwa makini. Because we can have a multitude of activities. Tunaweza kuwa na shughuli nyingi sana. Where God is not present. Maeneo ambapo Mungu hayupo. You know you are blessed, you are at the church where the spirit of God is moving. Unajua ni mbarikiwa sana na kanisa ambapo roho wa Mungu anatembea. God is here. Mungu yuko hapa. People have been transformed. Watu wanabadilishwa. But if your heart is not here, lakini kama moyo wako hauko hapa, you can come here and participate in everything and yet your heart seems so very far away. Unaweza ukaja hapa na kushiriki kila kitu na kuacha moyo wako uwe uko mbali kabisa. Hallelujah. I can tell your neighbor, wait. Mwambie jirani yako, staring, subiri kutibuliwa kwa maji. Mwambie tena, subiri kutibuliwa kwa maji. Okay. Now, let's go a bit deeper now. Hebu twende ndani zaidi. The way in which God begins to train the spirit of a man, namna ambayo Mungu anaanza kuifundisha roho ya mwanadamu, is when a man begins to take his duty seriously. Ni pale ambapo mtu anaanza kuchukua wajibu wake kwa kuzamilia kabisa. Each one of us, kila mmoja wetu, each one of us here, kila mmoja wetu hapa, is both a king and a priest. Ni kuhani na mfalme. Kila mmoja wetu hapa ni kuhani na mfalme. Let's go to the book of Revelation chapter 5. Hebu tuende kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Twende pale Ufunuo 5:10. You read 9 and 10.
Ufunuo sura ya tano, tuanze mstari wa tisa na kumi. Maandiko yanasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Right. So, God has redeemed us. Mungu ametuokoa. From every tribe and tongue. Kwenye kila kabila na jamaa. Are they saying about, are they talking about pastors here? Hii inaongelea kuhusu wachungaji hapa? No, they are saying about everybody who is redeemed. Inaongelea kuhusu kila mtu ambaye ameokoka. And are, it's good that they have not chosen tribes. Ni vizuri kwa sababu haijachagua kabila fulani. What about tumeokolewa? We have been rescued by the blood of Jesus Christ. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. And we have been made unto God kings and priests. Na tumefanywa kwa Mungu wetu kuwa kuhani na mfalme. Right. Now, as a priest, kama kuhani, every priest has access to God. Kila kuhani ana nafasi ya kumwendea Mungu. Okay? Your prayers mean something in the presence of. Maombi yako yanamaanisha kitu kwenye uwepo wa Mungu. You are not a mere person anymore. Wewe sio mtu wa kawaida tena. You can pray and God will hear. Unaweza kuomba na Mungu akasikia. Things can happen when you speak. Kuna vitu vinatokea tunapoomba. And you know, even in Tanzania, here. Unajua hata hapa Tanzania. Every king has an altar. Kila mfalme huwa na madhabahu. There is something they do with the uchawi to maintain their altar. Ya kuna vitu fulani huwa wanafanya kwa mambo ya uchawi kutawala zile madhabahu zao. In fact, even before they install you as a king, they have to take you through some things to do some things so that when you are there you are powerful. Na kimsingi hata kabla ya hawajakufanya wewe mfalme huwa wanakuweka sehemu fulani na kufanyia mambo fulani ya kichawi ili unapokuwa kwenye nafasi uwe na nguvu. Is the same thing in the spirit. Ni hivyo hivyo katika roho. We are both a priest and a king. Sisi ni makuhani na mfalme. You know, as a king, kama mfalme, you have the power to command things to change. Una nguvu ya kuamuru vitu vibadilike. But the power of your throne is dependent upon the power of your altar. Lakini nguvu ya utawala wako inategemeana na nguvu ya madhabahu yako. Yes. You have to take your priesthood very, very seriously. Unatakiwa uchukue ukuhani wako kwa kudhamiria kabisa. Use your access to God very seriously. Tumia nafasi yako kwa Mungu kwa kudhamiria kabisa. Pray very seriously. Omba kwa kudhamiria kabisa. Don't joke around with God. Usilete utani mbele za Mungu. Don't take your phone to your prayer room. Usichukue simu yako nacho chumba cha maombi. Achana nayo kabisa. Don't do jokes with your spiritual life. Usifanye utani na maisha ya kiroho. You have joked around for too long. Umefanya utani kwa muda mrefu sana. Right now you are getting old. Na sasa hivi unazeeka. You cannot continue doing that way. Huwezi kuendelea kuishi hivi kwa maisha ya utani. Who was this serious with God? Aamua kuwa serious na Mungu sasa. Imagine Jesus has done everything that's required for you to live a victorious life. Fikiria Yesu amefanya kila kitu ili wewe uweze kuishi maisha ya utani. Blood and shed is too precious. Damu aliyomwaga ni ya thamani sana. Lakini kwa nini unaendelea kubaki hivyo hivyo? Yacht. The price that Jesus has paid is too high. Gharama kwa Yesu amelipa ni kubwa sana. You know, he has left everything that he had. Aliacha kila kitu ambacho alikuwa nacho. Left the glory that he has in heaven. Akaacha utukufu aliokuwa nao mbinguni. And became a human being on earth. Akawa mwanadamu hapa duniani. To die naked on the cross for you. Akafa uchi msalabani kwa ajili yako. Not for you to remain like this. Sio wewe ili wewe uweze kubaki hivi. No. Hapana. Your life should not be in the mess that you are in. No, maisha yako hayatakiwa kuwa kwenye shida unazozipata. Sin should not be the troubler of your life. No. Dhambi haitaki kuwa tatizo kwenye maisha yako. The price has already been paid. Gharama tayari imeshalipwa. Take your altar seriously. Ichukulie madhabahu yako kwa kudhamiria kabisa. Become a serious priest. Kuwa kuhani ambaye uko serious kabisa. Madhabahu. It's no longer time for us to joke. Sio tena wakati wa sisi kuendelea kutani. The world we are living in is a wicked world. Dunia tunaishi dunia iliyoharibika, iliyochafuka. Kabisa. That's why I've told you. Ndio maana niliwaambia. I don't think you should be running away from witches at this level. No. Sifikiri kwamba unataka kukimbia uchawi kwenye level hii, hapana. No. Hapana. Take your altar with the fullness of
seriousness. Chukua madhabahu yako kwa kudhamiria kabisa. When you set your time, weka muda wako. I'm going to pray at this time. Kwa mtenda kuomba wakati huu. Pray seriously. Nitaomba na uombe kabisa kudhamiria. You never pass up his bag of garbage and goes home. Mpaka shetani anachukua vitu vyake na kuondoka, takataka zake zote na kuondoka. You know, a house fly does not settle on a hot on a hot place. Unajua nzi hawezi kukaa kwenye sehemu ya moto. That hot plate, what do you call it in Swahili? Hot plate. Hawezi kukaa kwenye sahani ya moto. Kikaango. Kikaango. Yes, because when that kikaango is cold, it can settle there. Kwa sababu ile kikaango kinapokuwa cha baridi, inaweza kukaa tu pale. But once you heat it up, lakini unapokiwasha moto pale, everything knows we cannot put your foot there. Kila kitu inajua kwamba hatuwezi kuweka miguu yetu hapo, kuna moto. So your problem, unajua tatizo lako, is that you are that you are like that thing, but it is now cold. Your heater is turned cold. Wewe ni kama kikaango, lakini kikaango chako ni cha baridi kabisa, kimepoa. You used it last year. Ulikitumia mwaka jana. Baka wale kugua meza. The only prayer you pray is when you want to eat food. Maombi pekee unayoomba ni maombi ambayo unataka kula chakula. And even that one is doesn't even reach heaven. Hata yeye mwenyewe hafiki hata mbinguni. You are not a serious person. Sio mtu ambaye unadhamiria. My friend, make up your mind. Amua. Jesus is real, but he appears to people that have made up their mind. Yesu ni halisi, lakini anatokea kwa watu ambao wameamua. I told the young people one day you need to kunja your shirt. Niliwaambia siku moja vijana hapo kwamba kijana atakao ukunje shati yako. Kunja your shirt. Say now we are going to do work with God. Useme kwamba sasa tunataka kufanya kazi. Cannot be lazy anymore. Huwezi kuendelea kuwa mvivu. No. Hapana. Jesus has paid a price too high for you. Yesu analipa gharama ni kubwa sana kwa wewe kuokolewa. So today I slept like at 3 o'clock. Unajua leo nimelala karibia saa 9 usiku. I came here to pray at 5 o'clock. Nilikuja kwa kuomba saa 11 asubuhi. And you want to be sleeping. Na wewe unataka kuendelea kulala. You see why God does not use some people? Unajua kwa nini Mungu hatumii baadhi ya watu? It's not because God doesn't want to use you. Sio kwa sababu Mungu hataki kukutumia. But you are too lazy. Lakini sababu ni mvivu sana kiroho. You have never read even the book of Jude. Haujui kusoma hata kitabu cha Yuda. It's just one chapter. Ni sura moja tu. Unajua kusoma na kumaliza. Even some of you did not know there is a book called Jude in the Bible. Yezekana pia za miongoni mwetu kuna watu wajui kama kuna kitabu kinaitwa Yuda. And you won't go to use you. Na unataka Mungu akutumie. Au kwa siri sasa. You know, this friend of mine has been traveling with me to preach in different places. Na nilikuwa nitembea naye kwenye vile tofauti huko nafanya huduma na mhubiri. And you have to preach a different message in every place. Na unataka kuhubiri ujumbe tofauti kwenye kila eneo. You know how much Bible you need to know to do that? Unajua unataka kuhubiri Biblia kwa gani kufanya hivi? And you don't need Bibles to do that. Na unataka kujua Biblia uweze kufanya. Just need to be hungry for God. Unatakiwa kuwa na kiu kwa ajili ya Mungu. When you begin to pray very seriously, unapoanza kuomba kwa kudhamiria, and your altar is burning, na madhabahu yako inaanza kuwaka moto, your spiritual senses in your heart will begin to become very active. Hisia zako za kiroho zinaanza kuwa halisi. Things are not going to happen without your knowledge. Vitu havitaenda kutokea bila wewe kufahamu. That's how you know that the spirit is stirring the waters. Hapo ndipo unapojua kwamba roho anatibua. You will know when to act at the right time. Utajua wapi ufanye nini kwa wakati gani. You know what is a problem in Africa? Unajua tatizo nini Africa? We have two groups of people. Tuna makundi mawili ya watu. Some people that are so skilled in their job, watu ambao wanajuzi sana kwenye kazi zao, but they don't pray. Lakini hawaombi. They think prayer is for people, other people. Wanafikiri maombi ni kwa ajili ya watu wengine. And the others that only know how to pray. Na kuna wengine ambao wanajua kuomba. They have no skills. Hawana ujuzi wote. And when God is trying to find a person that can do a job, he fails to find one. So na Mungu anapotaka kutafuta mtu ambaye anaweza kufanya kazi, hapati mtu yote. Now let's look in the Bible. Hebu tuangalie kwenye Biblia. Look at Joseph.
Tumwangalie Yusufu. Joseph was a man full of integrity. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ana ujuzi sana, ufahamu sana. Integrity. Character. Ah, ni mtu alikuwa ni mtu mwenye tabia. That when a very beautiful woman gave himself to him for free, Joseph said, "No, I cannot eat this meal." Hata wakati ambapo mwanamke mzuri alipojitoa mwenyewe kule kabisa kwa Yusufu, Yusufu alisema hapana, siwezi kula hicho chakula. You know, if Joseph was somebody else, Roy Yusufu angekuwa ni mtu mwingine, he could have said, "Let us eat, we wipe the mouth and go." Angesema acha tule, tutafuta mdomo na kuendelea maisha mengine. But Joseph said, "I cannot do this." Lakini Yusufu alisema sitafanya hivi. And then God trained him. Na Mungu, kwa hiyo Mungu akamfundisha. So that when the time came, ili kwamba wakati utakapofika, when the salvation of the nations needed one man, he was available. Ili kwamba wakati uokovu wa taifa unahitaji mtu mmoja awepo. He was available for God. Alikuwepo. God could use him. Mungu alimtumia. He proved himself to be faithful in the house. Kwa sababu alithibitisha kwamba yeye amekamilika mbele za Mungu. Same thing with Daniel. Hivyo hivyo hata kwa Daniel. Daniel was full of the spirit of God. Daniel alikuwa amejaa roho ya Mungu. That he could see things in the spirit. Kwamba alikuwa anaweza kuona vitu katika roho. You know, that's what prayer does for you. Unajua hivyo ndivyo maombi huwa yanafanya kwa. A dream that somebody else has dreamed. Ndoto ambayo mtu mwingine ameota. Daniel just says, "Just give me some days." Daniel alisema, "Nipeni siku kadhaa." Because his friend, yeah, let us pray. Aliwaita rafiki zake akasema, "Took the altar very seriously." Wakachukulia mambo yao kwa moyo. Wakaomba. Until they unlocked the spirit, the mysteries in the spirit. Mpaka siri za ulimwengu wa roho zikafunguliwa. And then he knew the dream that another person dreamed. Akajua ndoto ya mtu mwingine ambayo ameota. Yet this is a man that is working in the government at the highest level. Na Daniel alikuwa mtu ambaye anafanya kazi serikalini kwenye ranki za juu kabisa. He prayed 3 times every day. Alikuwa anaomba mara 3 kila siku. You cannot tell me you are more busy than Daniel. Huwezi kuniambia kwamba uko busy kuliko Daniel. You are not just interested. Wewe ni kwamba tu unataka. You have not trained yourself. Haujaamua kujifunza wewe mwenyewe. You are a lazy Christian. Wewe ni Mkristo uliye mvivu sana. Like mama said, Mungu atusaidie. Yeah. Kama mama alisema pale, Mungu atusaidie. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Ni maombi ya kuomba. Sema amina tena. Amen. They prayed. Waliomba. Until the emperor of that nation bowed to Daniel and said, "I have never seen things like this." Utawala wa ile taifa alipiga magoti na akasema, "Sijawahi kuona vitu kama hivi." You know what happens if you don't pray? Unajua kitu gani kinatokea unapokuwa huo? You go to school, unaenda shule, you are given very powerful skills, unapewa nafasi kubwa kabisa. People that operate in the demonic world control the business around you. Lakini watu ambao wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza wanatawala kila kitu kinachokuzunguka. So we become victims when we are supposed to be kings. Tunaanza kuwa watumwa wakati tunatakiwa tuwe wafalme. God wants you to be the one to be in charge of the situations. Mungu anataka wewe uwe mtu ambaye unaweza kutawala. When we speak about the kingdom of God, we speak about influence. Tunapozungumza kuhusu ufalme wa Mungu, tunazungumza kuhusu ushawishi. And a person that comes and that as a kingdom of God operating through him. Na mtu ambaye anakuja kwenye ufalme wa Mungu anayefanya kazi kupitia yeye. When he comes into an office, everybody knows that there is something else operating. Anapokuja kwenye ofisi fulani wanajua kuna kitu fulani kimeingia hapo. God wants you to be able to control the situations around you. Mungu anataka wewe na uwezo wa kutawala hali zote zinazokuzunguka. Huo ni mpango ambao Mungu alikuwa nao tangu mwanzo. None of us is going to be a victim. Lakini kila mtu wetu hataenda kuwa mtumwa. That we are going to be able to dominate in the different areas. Kwa maana tutakuwa na uwezo wa kutawala kila eneo la maisha yetu. Amen. That's the plan God has. Na huo ni mpango ambao Mungu alikuwa nao. Na hautabadilika. That's why you are a king and a priest. Ndio maana wewe ni mfalme na kuhani. So let us learn to pray with seriousness. Kwa hiyo tujifunze kuomba kwa kudhamiria kabisa. Very, very serious. Kwa kudhamiria kabisa. You cannot be a priest that does not know your God. Huwezi kuwa kuhani ambaye hamfahamu Mungu wake. Only a person who has been in the spirit. Ni mtu pekee ambaye yuko katika roho. Will be able to know the seasons around our life. Atakayekuwa na uwezo wa kujua majira kuhusu maisha yake. Now, intimidated. Usitishike. Each one of us starts from being to anaanza kuanzia chini kabisa. You learn
Unajifunza vitu vidogo vidogo. Starting, learn how to pray one day and you have to do it every day. Even if it's 5 minutes that you are able to pray, at least maintain that 5 minutes. Ask Ask every relationship grows, the things you talk about also grow. Mahusiano yanapaswa kukua na vitu ambavyo vinafanyika pale vinaanza kukua pia. You're not going to remain the same. But become very consistent. Lakini endelea kuwa na roho ya mwendelezo. And let's see if your life will remain the same if you continue like that. Na tuone kama maisha yako yatabaki hivyo hivyo ukiendelea kuwa na mwendelezo wa maisha. You are a king and a priest. Wewe ni mfalme na kuhani. Jesus is the king of us, the kings. Yesu ni mfalme wa sisi ambao ni wafalme. Amen. Okay? Let's go to the book of Genesis again. Genesis. Kitabu cha Mwanzo. Now we read verse 2. Tulisoma sura ya mstari wa 2. Now let's read 26:27. Tusome mstari wa 26 na mstari wa 27. Yes, chapter 1. Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27. Maandiko yanasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi wote pia. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanadamu, aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Right, so God created both male and female in the image. Mungu aliwaumba wote mwanamke na mwanaume kwa sura yake. Give them his image. Akawapa sura yake. Give them, they made them in his likeness. Akawatengeneza kwa mfano wake. And then give them dominion. Na akawapa utawala. Now, God did not say each one of us should rule over other people. Mungu alisema kila mmoja wetu atawale watu wengine. Hapana. Dominating other people is witchcraft. Kuwatawala watu wengine ni uchawi. God wants you to rule over the purpose that he has called you to do. Mungu anataka utawale kusudi ambalo amekuita wewe kulifanya. And all of us have been called to do something. Now what happened to you to kufanya kitu fulani? Some of us have been given talents. Wengine wetu tumepewa vipaji. And those part talents God wants to redeem them to use them for his glory. Na Mungu anataka kuvipaja vikombole na kuvitumia kwa ajili ya utukufu. Some of us have been called into ministry. Na wengine tumeitwa kwenye huduma. That's also a different thing. Na hiyo pia ni kitu kingine. And then there are some gifts that God gives only to people who are filled with the Holy Spirit. Na kuna karama ambazo Mungu anawapa watu ambao tu wamejazwa na Roho Mtakatifu. And those ones they come and go. They only operate as the Spirit of God leads you. Yeah, hivyo vitu vinakuja na kuondoka vinafanya kazi tu pale ambapo Roho Mtakatifu anakuwa na nayo kiondoka na vinyi vinaondoka. Okay? But the purpose of all this is God wants us to have dominion. Na kusudi la vitu vyote Mungu anataka sisi tuwe na utawala. That's what God made in Eden. Hicho ndio ambacho Mungu alifanya Eden. He wanted them to have a place. Alitaka wao wawe na eneo where they will have complete connection with God. Eneo ambalo watakuwa na muunganiko ulio kamilika na Mungu. And then they will be able to rule over everything else in the world. Na wao wana uwezo wa kutawala kila kitu duniani. The power that God gave to Adam. Nguvu ambayo Mungu alimpa Adam. Was not only dominating all the things that are physical. Haikuwa tu na uwezo wa kutawala vitu ambavyo vinaonekana. He also had the power in the spirit. Lakini pia alikuwa na nguvu katika roho, in the natural too, na katika vitu vya asili pia. He had the ability to change anything that God had created. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha kila kitu ambacho Mungu alikiumba. So when sin came in, he did not just destroy God's image in us, it destroyed the power that we're supposed to have. Dhambi iliyokuja haikuharibu sura ya Mungu ndani yetu, iliharibu nguvu ambayo tulikuwa nayo. So when Jesus came, kwa Yesu alipokuja, came to restore that which we had lost in the beginning. Alikuja kurudisha kile ambacho tumekipoteza kule mwanzo. If you want to know what type of a person God wants you to be, read Genesis 1 and 2. Ukitaka kujua aina ya mtu ambaye Mungu alitaka uwe, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Before sin ever came into the world. Kabla ya dhambi kuja duniani. So God wants you to have a mind that is free. Mungu anataka wewe una akili ambayo iko huru na ufahamu ambao uko huru. That can be able to create businesses that are going to work 100%. Wewe ambao unaweza kutengeneza biashara ambazo zitakufanyikiwa kwa 100%. Amen. God wants us you to be spiritually free. Mungu anataka wewe uwe roho, uwe huru kiroho.
so that you can have access to him. To know him. God also wants you to be healthy physically. Mungu anataka uwe na afya kwenye mwili wako. Amen. By the way, you see, you know that prosperity is more than money. Unajua kwamba mafanikio ni zaidi ya fedha. Okay? The first one is spiritual prosperity. Jambo la kwanza ni mafanikio ya kiroho. You need to be spiritually prosperous. Unatakiwa ufanikiwe rohoni. And also there is intellectual prosperity. Lakini pia kuna mafanikio ya kiakili na kiufahamu. Okay? Wisdom needs to be in your mind. Hekima inatakiwa iwe kwenye akili yako. There is emotional prosperity. Kuna mafanikio ya kihisia. You need to be healthy spiritually, emotionally. Unatakiwa kuwa na afya kwenye hisia zako. Peace in your spirit. Kuwa na amani kwenye roho yako. You need to have social prosperity. Unatakiwa kuwa na mafanikio ya kijamii. Social prosperity, that means you have good relationships with people around you. Mafanikio kijamii kwamba una mahusiano mazuri na watu ambao unawazunguka. Because when God wants to bless you, he uses people. Kwa sababu Mungu anataka kukubariki anatumia watu. So if you damage your relationships, you are damaging ways in which God can be able to bless you. Ukiharibu mahusiano yako na watu wengine, unaharibu njia ambayo Mungu anaweza kutumia kukubariki. And there is financial prosperity. Na kwa mafanikio ya kiuchumi. Very important too. Ni muhimu pia. Poverty does not glorify God. Umaskini haumpi Mungu utukufu. The purposes of God would depend on people that can be able to give. Kusudi la Mungu linategemea watu ambao wanaweza kutoa. Also there is moral prosperity. That's character, growing in character. Kuna mafanikio ya kitabia pia. Have you ever met a person who is anointed but very bad in character? Ushakutana mtu ambaye ana upako sana lakini ana tabia mbovu sana. Ushakutana mtu kama wewe? And people wonder, this Jesus, you know, he can do things, but he's not changing the character. How come? Watu mpaka wanashangaa, Yesu anaweza kufanya vitu lakini hawezi kubadilisha tabia. Inawezekana naye kumtumishi ana tabia ana upako lakini tabia yake mbovu. And then there is self. Prosperity of influence. Lakini pia kuna mafanikio ya ushawishi, kuwa na uwezo wa kushawishi. So all these things is what God wants us to have. Na vitu hivi vyote Mungu anataka sisi tuwe navyo. He does not just want you to have one side of it. Mungu hataki wewe na upande mmoja tu wa mafanikio. Grow in all these areas. Anataka utawale kwenye maeneo yote haya. Amen. If you're in business, he wants you to prosper. Kama uko kwenye biashara, Mungu anataka ufanikiwe. But as we said, lakini kama tulivyosema, you need to learn how to strike when the iron is hot. Unatakiwa ujifunze kugonga nyundo msumari eneo ambalo linatakiwa. And how will you do that? Na unafanyaje hivyo? Learn by operating in the spirit as a priest. Unajifunza kufanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kama kuhani. Learn how to pray. Unajifunza kuomba. God begins to communicate to you. Mungu anaanza kuzungumza. He reveals secrets to you that people don't know. Atafunua siri ambazo watu wengine wasifahamu. Don't think that your work is a secular thing. No. Usifikiri kwamba kazi yako ni kazi ya kidunia. Shughuli unayofanya ni ya kidunia. There is nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. God wants to be involved in everything. Mungu anataka kuhusishwa kwenye kila kitu. Jesus does not just belong to the church here. Unajua Yesu sio kwamba ni wa kanisani tu. You are the one that is going to transform people at your workplace there. Ni wewe ambaye utabadilisha watu kule kazini kwako. That is the excellence that you bring by the spirit of God that will change people. Lakini ni ubora utakao uleta kwa Roho Mtakatifu ambao utabadilisha watu. So you learn as you sit upon the feet of Jesus Christ. Unajifunza unavokaa kwenye miguu ya Yesu. That's where things begin to change. Hapo ndipo vitu vinaanza kubadilika. Transform things in the spirit. Badilisha vitu katika roho. And use your hands to do the working. Na utumie mikono yako kufanya kazi. Don't be a competent person that has no integrity. Usiwe mtu mwenye uwezo ambaye huna tabia. People have to see Jesus in our character and in the work that we do. Watu watakao muone Yesu kwenye tabia zetu na kazi ambazo tunazifanya. Yeah. Everything has to display that this person is a different one. Kila kitu lazima kionyeshe kwamba huyu mtu ni mtu tofauti. Kabisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. All right. Let's look at another scripture. Mtu angalia andiko lingine. Jesus Yesu spoke to his disciples when he was about to go. Aliongea na wanafunzi wake wakati anakaribia kuondoka. And he said to them, na aliwaambia, to wait until the Spirit of God comes.
aliambia wasubiri mpaka roho wa Mungu atakapokuja. Now, when the Spirit of God comes, you will have power. Utakuwa na nguvu. But the condition that he gave them, lakini sharti ambalo aliwapa, is to wait. Ni kwamba wasubiri. Wait. Wasubiri. Don't run before the Spirit comes. Usikimbie kabla roho wa Mungu ajaje. Wait. Subiri. Until the Spirit of God comes. Mpaka roho wa Mungu anapokuja. Act 1:4. Oh yeah, okay. Acts 1 chapter 4. Matendo ya Mitume. Thank you. Sura kwanza mstari wa 4. Na Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Yeah. Maandiko yanasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Okay? Then also read Luke 24 verse 49. Luka sura ya 24 mstari wa 29. Luka 24:29. Maandiko yanasema wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa umekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Hey, Luke 24:49. Mstari wa 49. Luka 24:49. Anasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo kutokao juu. Now I want you to understand. Nataka wewe uelewe. The disciples were afraid. Wanafunzi walikuwa wanaogopa. The person they were following had been crucified. Mtu ambaye walikuwa wanamfuata amesulubiwa. And they were in the same city where Jesus was crucified. Walikuwa kwenye mji ule ule ambao Yesu alisulubiwa. But their home was so many miles away. Na nyumba zao zilikuwa mbali sana. And Jesus says, na Yesu alisema, don't go back to your homes. Asema msirudi nyumbani kwenu. Stay in this place where you are afraid. Kaeni hapa hapa kwenye eneo ambalo nyinyi mnaogopa. What? Msubiri until the Spirit of God comes. Mpaka roho wa Mungu atakapokuja. When you are making your plans, unapoweka mipango yako, don't run before God gives you a direction. Usikimbie kabla Mungu hajakupa uelekeo. Wait. Subiri. Wait. Subiri until the waters are stirred. Mpaka maji yatakapotimuliwa. More than you do. Unajua Mungu anajua biashara kuliko wewe unakufanya. He is the one that created everything. Yaani yeye ambaye anaumba kila kitu. Even your mind that you are using. Ameumba hata akili yako ambayo unitumia. Don't trust yourself more than you trust God. Usijiamini mwenyewe zaidi unavyomwamini Mungu. Wait until the waters are stirred. Subiri mpaka ile maji yatimuliwe. Pray. Omba. About everything. Omba kuhusu kila kitu. See, most of the problems we are dealing with. Unajua mmoja mengi ya matatizo ambayo tunashughulikia is because of the choices people make without consulting God. Ni kwa sababu ya uchaguzi ambao Mungu anafanya bila kushirikisha, ambao watu wanafanya bila kushirikisha Mungu. You chose the wife that you are choosing with your eyes. Wewe chagua mke ambaye unachagua kwa macho yako. And now he's giving you problems. Na sasa anakupa wewe matatizo. Because you do not depend on God to ask. Kwa sababu hukumtegemea Mungu, hukumuuliza Mungu. Now you are calling her a demon. Na sasa unamuita yeye pepo tena. But you are the one that chose the people. Lakini wewe mwenyewe ulichagua pepo. But the pepo was so beautiful when you look with your eyes. Lakini pepo alikuwa mzuri sana ukitazama kwa macho. You did not depend on God. Hukumtegemea Mungu. You did not wait for the waters to be stirred. Hukusubiri yale maji yatimuliwe. Jesus says, wait. Yesu alisema subiri. You cannot do the work I'm asking you to do with your own human power. Hamwezi kufanya kazi ambayo naambia kufanya kutumia nguvu za binadamu. You need to be endowed with the supernatural power. Unatakiwa upewe uwezo wa Mungu. And as I said on Wednesday, kama nilivyosema Jumatano, we have to learn how to seek God. Tunataka tujifunze namna ya kutafuta Mungu. Yes. Okay? Prayer and seeking God are two different things. Maombi na kutafuta Mungu ni vitu viwili tofauti. Seeking God, it means that there's a long time that you are choosing to spend in the presence of God. Kumtafuta Mungu inamaanisha kwamba kuna muda mrefu ambao unautenga kukaa kwenye uwepo wake. You can say for 6 months, God, I'm going to deny myself some pleasures so that I should seek your face. Unaweza ukasema
kwa miezi sita Mungu ninaacha baadhi ya vitu vingine ili niweze kutafuta uso wake. That's seeking God. Huo ndio ndio kumtafuta Mungu. Don't forget. Usisahau. I'm telling you I did not come here by chance. Nataka niwaambie sijaja hapa tu kwa kubahatisha. There are things I did in the secret that people were not looking at. Kuna vitu ambavyo nilivifanya mahali pa siri ambapo watu wengine hawaona. I learned to fast for months. Nilijifunza kufunga kwa miezi mingi. That's how my spiritual life grew. Hapo ndipo maisha yangu yalikuwa yalipokuwa. God is not cheap. Mungu sio rahisi. Okay? Wait. Subiri. The waters are still. Mpaka maji yanapochukuliwa. Hallelujah. Amen. Now, I'm hoping that you're going to make a decision today. Ninatumaini kwamba mtaenda kufanya maamuzi leo. Every problem has a solution. Kila tatizo lina jibu lake. You just have to wait long enough to find it. Unatakiwa usubiri kwa muda wa kutosha uweze kupata jibu lake. Okay? I hope you're going to make a decision. Natumaini mtaenda kufanya maamuzi. Let us stand up. Hebu tusimame.